boys there outside. Imagine. Unaniambia tunakaa like mwanafunzi ako mrembo kuniliko. Imagine. What are you saying? Nipo. Kwa hii shule? Vijana like almost 4 boys and 1 girl. Hapana, mwalimu, hapana. Kabisa, kabisa. Sijeje hii shule. Hey. Those boys are really bad. They can't do such kind of a thing. Well, I think we should deal with them. We should deal with them. Let us go. Okay. Let's go and show us what's going on. Let's go. You know, we should be here and we must pay the question. Trendy. So they need to come and see your principal. We pay here. But they need to change. They won't perform. They won't. If they continue like that. Namisi tafunza. Ah. Okay, then let us go. Madam, I'm sorry. I'm sorry, madam. I'm sorry, madam. Madam, let us go. Let us go. Shame on your nose. And you are laughing. Is this a laughing matter? Yes. Shame on you. And somebody can say yes there. Shame on you. First and foremost, it is to thank God for this opportunity. Secondly, I'm very frustrated in front of you by some of obligatory boys in this school. Behavior of some boys. Before I introduce to you a new madam in this school, some of the boys in this school were going to introduce here. What is that? Shame on you. Where are you? Jebe na juu, wezi kosa hapo. Come forward. Jebe, kuja. Kuja pere. Adia, baya. Soga pere haraka. Najua wezi kosa in that group. Automatically, hata unaonekana. You see. Stand there, madam. Take this opportunity. I knew it. Yeah. Shame on your nose. And you are laughing here. Look at your nose. Well, madam, I can see some people there. That's the only John. They are hiding. Rete. Eh? Ni nani huyu? What was your name? Nikupisha jina yako. Mwalimu anakataa kutokea. Akuje mbele. This behavior, we are going to stop it right now. Mwangalie mbele. Waliende mbele. Mwangalie mbele. Niangalie. Simu niangalie. Shame on you. Namna niangalia. You are looking at me? Tabia mbaya. Nataka niwapatie punishment. This behavior must end. Takani wachukue picha ni watu nitumie principal. Come to send to the principal. You look for... Niniangalia pe? We. What if I don't look at... Mwalimu ebu nipigie picha. Hata mimi wachukue. Nipigie picha. Hata mimi wapigie picha. Mwalimu. Alafu utanitumia. So, we. We. Okay. Charge thank you, one. Thank you, madam. Like in these styles, they need to be obedient. Well, they will see principal. Mm? Okay. Punishment here ahead of you. Whenever you are here. Already here? I don't think it is good. This is not good. Yeah, I know. Why if I you just go? See me after this. Why if I see me after this? Okay? Yeah, in my office you talk. Okay. The rest of you. You young mamos. You never shower. The whole time you never shower. And you are coming in school. Shule ambayo iko na wasichana, you never shower. Jonte, that behavior should stop. Mwende mwoshe Jonte, alafu mwoshe darasa ya wasichana.
na mnacheka. Mkimaliza mkuje mnione. Mwose wa nini? Mchoyo wa stiana. Mchoyo wa stiana na within dakika tano mkuwa mmaliza. I don't want to see you in the girls toilet. Nita contribute sabuni ya kuwasha Jonte. Yeah, Jonte, you have to shower. Well, first of all, mwanza na Jonte. Go! Disappear, disappear! Come on, come on, and you disappear! Disappear all of you! Jama, unte ngoje. Kwanza hapa. Kwanza hapa. Ji, kwanza hapa. Unaona hapa. Jamani, simoni mwenye ni huruma bwana mimi. Simoni hurumie. Oneni cute boy huruma. Amna hata roho ya utu. Ah, cute boy. Mama, hawa tunataka unadiri nao na tuanga wanakaa raini kwa sababu utumizi wa bangi kwa hivyo hata wanakaa kabisa drug addicts kama wote one of them yani mimi mwalimu amenikasirisha sana asitaki kumuona kwanza mimi mimi naweza ua wewe unaona nimefura sanda get DJ chini mimi hata siwezi ni mnaona kufanya sasa mwalimu tuue tuue hivi Jonte bongea. Majamaa sasa idini hiko. Tumvunje kabisa. Tumvunje. Makali yangu yanaumiza. Tumvunje. Kachina kumaliana hapa. Tampeleka kinango. Mimi nakubaliana. Tumeua. Tumeua. Hii tunaua. Wajeni niwaambie kitu. Ndio maana tumemzubiri hapa aje. Aje. Ngoja aje. Mimi kwanza makali siwezi keti. Sijili atakaa na mbele. Mbona ulitoa mbona ulitoa mtana unajua I know her issue. Ni hawa watu wanamwaribu hawa vijana. Yes, yes, yes. Si ndio hawa? Si ndio hawa? Ndio hawa? Yeah, I know. Lazima wakuje hapa watumie bangi. Hai. Hai ume. Man of the jungle. Hai. Si mukitaka kufanya ile mambo yenu. Mambo ile ya kufanya ya kuvuta bangi. Si mwata mtoa uniform, unaibisha shule yetu. Especially wewe jembe, there's a prayer. Wewe ndio the supplier. I know you. I know all of you. You can be good boys. But you are stupid, all of you. You are stupid, yeah? What is not happening? You are standing mwingine nyuma, mwingine mbele. What is not happening? Madam. Madam, I think you should have a phone to principal. You're my friend, eh? My friend, eh? Yeah? You know, this thing is to